Asante sana. Bwana asifiwe. Muriega doa kumudai. Mwadhani ya gosuo. Gaini mwega. Enishiothe. Jetaguo super governor Sakaja. Wa Nairobi County. Nyonai na moko tuehamwe. Viongozi wa kanisa. Asanteni sana. Your Excellency, our President, and our Deputy President, thank you so much. Mimi ndio governor wa Nairobi. Sa ingine nikisema siamini. Najichuna. Lakini vile safari yetu mekua, pia ya rais wetu, ambaye ataapishwa hivi karibuni. Tunasema ya kuwa, ata ya nasema ajamini. Walitokea maneno mengi, sisi tunajua ni kwa sababu ya Mungu. Sio kwa majeshi, wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Hata mimi walisema nimefika class 2. Lakini Mungu wetu, ndio ametuinua. Wacha tu niwaambie asanteni, watu wa Kiambu, kwa sababu mnajua mko na ndugu zenu Nairobi. Damu shokeri ya gatho. Kama sio nyinyi, na jamii hii yetu, singekuwa governor wa Nairobi. Bwana asifiwe. Tutafanya kazi pamoja. Na mheshimiwa Waititu, hiyo stage unauliza the wrong person. Mimi ndo wanafaa kuulizwa. Mambo ya mastage ya Nairobi sio ya rais, ni ya governor. Na governor tumepata. Tunawapenda sana. Bwana asifiwe. God is good.